na na na, Lord have mercy, fungua mashegere. Oh yeah. Sija kama mboki. Namba 16 bana, fungua mashegere. Yote yanaosababisha wao wasisonge mbele. When you genje mashegere cover. Na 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 na, Lord have mercy, fungua mashegere. Oh yeah. Sija kama mboki. Nimekuja peke yangu na wakilisha mboki. Masista na ndugu zangu wameshikwa mateka. Addiction zimewanasa, wengine wao wana opt kamba shere. Imegeuka na kuwanasa, wengi wao wanasama. Hey, kwako peke ndiyo tunaweza pata pumziko. Wewe ni suluhisho. Fungua mashegere, yote yanasababisha wao wasisonge mbele. When you kende, hakuna likushindalo. Baba set them free. Fungua mashegere, yote yanasababisha wao wasisonge mbele. Set them free. Set them free. Wako kwa jela, wamekuwa hooked kwa kunyonga na pedi. Ameweka hooked kwa kivela. Hawezi perform akiwa sober. Lazima nitie makali deep inside wamechoka. Najua is more spiritual than it is physical. Design ya time ya ashera shindwe. Iyo spirit ya Jezabel. Baba leta life kwenye ndoa zilizo funjika. Ponya roho zilizo umia. Na walio rudi mpaka zero. Life itajipa. Uwape second chance ya kuanza tena. Ulivo ni change, uwatenganishe na roho wa Jezabel. Hey. Fungua mashegere, yote yanasababisha wao wasisonge mbele. When you gende, hakuna likushindalo. Baba set them free. Fungua mashegere, yote yanasababisha wao wasisonge mbele. Set them free. Set them free. Fungua mashegere, yote yanasababisha wao wasisonge mbele. When you gende, hakuna likushindalo. Baba set them free. Fungua mashegere, yote yanasababisha wao wasisonge mbele. Set them free, set them free. Father, set them free. Set them free, set them free. Ya rafiki yangu sana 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 Director Jeremy, of course mwenye na miliki studio the Smart Link Record, pia na imbanga, you know that already, sababu ni moja kati ya vocalist ambao wanafanya poa sana, ambao wanawakubali sana Nakuru na 254 na Afrika duniani kabisa, you know that already. Mashegere, twende kwenye YouTube channel ya of course Director Jeremy tujue mashegere imetoka lini na mashegere yeye mwenyewe anaongelea nini. Let's go now, you know, mashegere. Mashegere cover, Director Jeremy, hatari sana bana. Yani kwenye kuimba and stuff like that, waga nafanya poa sana, you know. Mashegere, Director Jeremy, official. You know, channel yake ni Director Jeremy Official. Unaweza ukaenda ukasubscribe huko, iendelee vizuri bana. Dims Production ndio maifanya video. Ni video ambayo imeanguka September 10, 2020 kwenye Mashegere. Of course Jeremy anafanya cover, cover ya jamaa fulani ambao of course I'll be telling you about that but die sana, you know. Ni cover lakini ngoma original ni nani? 16 size, focus kwanza ni kwa Jeremy. Of course kwenye hii record focus kubwa ni kwa
vocal ability ya Jeremy, like I told you, ana deliver vizuri. Ni video simple, video amazing. Mashegere, tuachie hapo. Nitakuja kuexplain baadaye mashegere inamaanisha nini na inasimamia nini, lakini hapa I think ni moja kati ya covers ambazo zimetoka. Sio Nakuru tu, lakini pia 254 large kabisa bana mashegere. You know, shout out to Jeremy, records zake zimekuwa nyingi, records ambazo ameproduce zimekuwa nyingi, including Confirm ya Shedove, amefanyia Ashtive ngoma nyingi kabisa kabisa na bado endelea kabisa kubana kutawala, you know, fields of production na pia kuimba ye mwenyewe anafanya vizuri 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 kabisa bana. You understand, original ni ya Timam, I'll be talking about that but die, lakini saizi enda kwenye channel ya of course director Jeremy on YouTube, uangalie mashegere, usubscribe na ucomment na ushare na watu wengi kweli kweli ambao unahisi wanafua wafunguliwe mashegere yote yanayosababisha wao wasisonge mbele. Tuendelee na countdown flani amazing na Lord of Mercy, fungua mashegere. Oh yeah. Come on, boy.